Mbange kamethe yu mataneka na motu umanekana na matunda maguo. We moseinu idhi tondo mandhani va mwana waku kasomea. Usunge waku yuni ni Obadi Institute. Kilani kimanesi oke na otweka na kithi itwa kimanesi ya maundoma computer, IT, front office, hotel management, food production, hairdressing, housekeeping na inge mbinge mbe wa miaka mwonza. Tuena otanuku umanethe kana wasanyuwa mwako noni wende kimanesi okituke na alimu wa vividye na mena otweka. Nitu mandhani ya mwana